amemwoa mwanamke ambaye kwamba alikijua babake ni fulani, baadaye kabainika hana baba. Hana baba, yani binti ameozeshwa Fatima binti Ali, kujulikana Ali babake, sawa. Baadaye imegundulikana kumbe yule Ali babake wa kumlea, ni baba wa kumlea, amemwoa mamake, sasa akamlea. Na hii huja sana mara nyingi, yule mwanamume mathalan, mwanamume amemtwanga mwanamke mimba, baada ya kumtwanga sasa kutaka kufinika finika, basi tuoane sijulikane, si mimba mwezi mmoja, akamuoa. Akizaliwa yule kijana kimezaliwa kimenukia, Waswahili kwambia aje kwa mama ndiye baba, akamwita baba baba baba, na kwa watu pia akawa hayulikana huyu nani babake, na kumbe si babake, lakini baba na mama wajua kwamba huyu nani huyu si babake, si babake, sawa. Haya, sasa siku ya kuozeshwa wewe umekwenda kumposa yule binti, umemwoa Fatima binti Ali, yule mbabake akaozeshwa Fatima binti Ali, umekubali ku, yani mathalan bebe tu nani Ali. Haya, Ali umemwoa, umekubali kumwoa Fatima binti Ali, umefahamu ha? Yeye akasema nimekubali kumwoa Fatima binti Ali kwa mahari uliosikizana, khalas, akaozeshwa. Yeye ajua kwamba ameozeshwa Fatima binti Ali, kwamba Ali ni babake nani. Wakatoka wakampa talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu, yeye akajua kwamba huyu binti, wewe mbona mwanamke wewe umekuwa na matatizo? Tatizo mimi sina baba. Ah! Huyu Ali si babangu. Sasa ndio hapa imedhihiri, nimeua kwamba ile dharubu zote ni pao, kwamba wewe huna baba. Sijasema wasiokuwa na mababa wana dharubu. Kuna wengine na mababa wana dharubu kushinda wasiokuwa na mababa. Bala si ila. Jamani, ni uwana haramu si ila kwa mwanaharamu. Ni ila kwa babake na kwa yule baba aliyosababisha ile mimba na yule mama, lakini yeye hana tatizo. Na ukimpata msitiri. Na ukimpata msitiri. Yeye hana kosa kwa Mungu, hana kosa kwa Mungu, hana kosa kwa jamii. Hakujileta, ameletwa, au sio? Na tahadhari kumtukana mwenzako siku mumekosana. Yote haya we mwanaharamu, we pia hujijui, pengine hujijui. Waswahili kwambia ajua siri ya mwana nani? Mama. Ambiwa tu mbabako yo. Lakini ajua ukweli nani? Mama. Au sio bwana? Sasa huyu amejua sasa siri kwamba huyu nilomuoa, niliolezeshwa kwa jina sila sawa, ndoa imepita. Hapa napenda kueleza vitu vile tuvifahamu. Almuhimu, huyu Fatima uliokuwa waozeshwa ndiye ule ulikuwa Fatima wamtaka wewe. Mathalan, wewe wamtaka Fatima binti Zudini, umeozeshwa ule ule Fatima, lakini hakutajwa Zudini. Fulani bin fulani umekozesha yeye Fatima, umekubali? Kwa nini umekubali? Fatima binti nani? Lakini Fatima uliozeshwa ni yule yule uliokuwa wamtaka wewe, mtakae ndiye uliozeshwa kwa jina lile lile. Haimaanishi mimi nimemwona Fatima na Khadija, mimi namtaka Fatima, lakini kwa kuozeshwa nikaozeshwa Khadija, na mimi dhana yangu kwamba Khadija ni yule ni mjue mimi, kumbe wewe mjue wewe ni nani? Jamani, mmechoka. Kuna Khadija na Fatima, hawa ni nani? Hawa ni ndugu. Mimi nikaona Fatima, nimemwona Fatima, nikajua huyu Fatima jina lake ni nani? Khadija. Kumbe la, huyu ni Fatima na Khadija ni Khadija. Mimi nikakubali kuozeshwa Khadija kwa kujua Khadija ndiye nani? Haiswihi. Lakini la, mimi nimemwona Fatima, Fatima huyu ni Fatima binti Zudini, lakini katika kuozeshwa nikaozeshwa Fatima binti Balala. Tunaye Balala pa msikitini, sina haja kumtaya nani, mkaona mbona kuna Balala rafiki yangu pia mimi, si mwana siasa yeye. Huitafutia riziki yake tu, Mungu ambarikie. Tuko. Jina amekosea, lakini
ndiye siye, jina la baba lilokosewa ni jina la baba, lakini Fatima mwenyewe ndiye siye imeswihi. Sijui mmenifahamu hapa tofauti. Kule mimi naozeshwa Khadija, mimi kuiwa Khadija ni huyu Fatima, kumbe Khadija ni Khadija kando na Fatima ni Fatima. La, huku naozeshwa Khadija binti nyingine, lakini Khadija mwenyewe ndiye yule yule nimtakaye kama nani? Khadija. Sijui mmenifahamu hapa. Haina neno. Mwata atae babake amtakaye, hata binti Firauni. Shauri yao. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Umenifahamu? Pangine hapa, kwa nini binti Firauni hawezi kuwa mwema? Binti Abu Jahal, nani huyu Ikrima mkijancha nani? Abu Jahal amekufa shahidi. Na Mtume alikataza kutukana Abu Jahali kwa ajili ya Ikrima, anamwambia atawajieni Ikrima, msimtaje Abu Jahali kwa ajili ya Ikrima. Ona sasa ushangao kwa binti Firauni, makosa ya Firauni, kwani lazima na mwanawe mkorofi? Ah, si lazima. Tuko hapa. Kwa hiyo kukosea kwa lile jina haliathiri kwamba wewe umeozeshwa makosa. Muhimu ndiye alikuwa au siye ndiye. Na zile talaka mbili hazifutiki. Hakuna kinaofuta talaka, hakuna kinaofuta. Kwa mfano, kwa mfano, mtu amemwoa mwanamke hamjui babake nani. Wewe kwenye safari yako mpita mtoto wa ndei pale, ukaona kijana ukanena, ah be mimi wa kwenu ni mtoto wa ndei eh, hapa umezaliwa hapa hapa eh, mimi nataka kukuoa. Ukakimuoa, ukamuoa, mkaketi naye, ukaketi ukamwata talaka ya kwanza, ukaketi ukamwata talaka ya pili, siku hiyo kuja kutembea tembea hivi umerudi umekuja naye huko, bro, unajua mimi na mke wa pili ulioa Mtito wa Ndei. Mtito wa Ndei sehemu gani? Unajua babetu alioa pale Mtito wa Ndei, ha ndio hiyo sifanyia. Na aliwahi kuniambia mimi alizaa msichana wa kike pale, hebu muulize mke wako mamake nani. Ah, ndio ndio pale. Umekula nduyo. Bebe ndoa iliswihi. Sawa? Na umewahi kumwata talaka ngapi? Ukishakuamini yale maelezo ulielezwa kama huyu ni ndoa yako, ukaamini wewe ni kweli huyu ni, wajua una haki ya kukataa, sema asi utaki uhasidi wenu nyinyi mmenikosesha mimi na Nazari mpata kijana kizuri. Ndugu yako bebe alioa, alioa si yeye na mimi pia mmeoa sasa. Utafaa kubakia naye, lakini ukimuata hufai kumregelea. Angalia ajabu. Wafaa kubakia naye, lakini hakikisha msikosane. Ukimuata hata talaka ya kwanza hufai kumregelea. Kwa nini? Kwa sababu sasa kumeingia, sasa kumeingia nini? Yaani umma wote uno. Sasa kumeingia nini? Walakin. Kuna shaka. Kuna shaka hakuna? Na haifai kuwa mahala ila uwe uko clear, huna shaka kwamba hapa huyu si jamaa yako. Pale mwanzo wewe ulioa, ulioa kwa kifua wazi kwamba wajua huyu si nani. Lakini sasa ukioa utaoa kwamba ukimregelea utamregelea, lakini huko ah si usiku kwa kweli si kwa. Sasa tukapime DNA, hufai kumregelea madamu kuna hata percentage moja kwamba babako aliwahi kuoa hapa mahala na akawahi kuzaa naye. Na wewe kila ukiangalia hizo ngoma nyingine hazipiji piji huko, hii ndio upiji ya kwenu. Si tunasenda kuzalisha ndugu yako kazengee wengine. Sasa tumefahamu, tumefahamu hapa vizuri. Jambo jingine jamanini, kuoa si lazima wakati wa kuozesha kutaja mahari, lakini huku kuozeshana kuna makosa yafanyika. Muona sisi katika kuozesha Kiarabu hunena zawajtuka wa ankahtuka, ile ni fiilu madhi. Jamanini, haikuja kwa bahati mbaya kusema vile nimekuozesha. Yani nikikwambia nitakupa na nimekupa, kuna tofauti au hakuna? Nimekupa maana yake nini?
kitambo. Ta, yani ni confirm, si confirm? Ndiyo kuozesha. So, na sisi tukakwambia nimekuozesha. Manake si sasa. Wewe kuanzia kitambo nishafanya nini? Wajua hichi Kiswahili tusione, tuone sisi pale tukiozeshana kiamu nimekuozawe. Ni kitambo, si sasa. Sisi kiamu nena nimekuozawe. Yani nimekuozesha kitambo. Sasa tu ni kulitamka lile tamko, kwa sababu ndio utaifasiri ilivyo kwa ile Kiarabu ambacho kwamba tusema uzawaji tuka wa ankahtuka. Lakini ukisema nakuozesha ni sasa, nakupa na nimekupa, ipi na uhakika? Nakupa na nimekupa, ipi na uhakika? Sasa nakupa ni fi'lu mudhari, nimekupa ni fi'lu madhi. Sasa wengi hukosea na kuozesha. Sina kuozesha, nime kuozesha. Na wewe ukijibu hujibu namuoa. Nimekubali, nimeona nimekubali, sio nakubali. Umeona Kiswahili? Lakini watu huendea tu. Wallahi watu huendea tu katika hii dini. Sio nakubali, nimekubali. Kwa sababu wewe umeozeshwa, na wewe sasa unasema nimekubali. Huko huko uliponiozesha hizo siku za hizo. Na jambo lafanyika sasa, kuonesha lile jambo kwamba limeshakuwa kitambo, sasa kulidhihirisha tu mbele za watu. Na ukweli halikuwa kitambo, ndio lawa sasa. Lakini kwa nini tumiwe fi'lu madhi? Kwa sababu fi'lu madhi siku zote ni litahakkukil amru, kwamba jambo lishakuwa. Si mmekupa mifano? Nimekupa na nakupa. Ipi ni ya uhakika? Nimekupa. Waswahili kwambia nitakupikia. Mtu kwambia bana njoo nitakupikia, ndio ashakupikia. Na hapa ndio utaona sengine mtu mwambie mke wake nitakuacha. Mke akwambia ustadh ananiambia nitakuacha, ndio ashakuacha. Kwani kwambia nitakupa pesa, ndio ashakupa? Wewe utatoka alhamdulillah, ameniambia atanipa pesa, ishakuwa tajiri. Baba ituze na Mungu akutuze. Hayakupa. Mgoja afanye nini? Akupe. Naam.